Ole. Karibu. Asante bwana. Habari za saizi? Salama. Mimi ni mtu wa kuandikisha sensa. Nimekuja kujua idadi ya familia yako. Sasa kikubwa ni kuomba ushirikiano wako. Karibu bwana. Bwana sisi bwana hapa nje inafaa kwa sababu hatuhusiwi kuingia ndani. Kwa hiyo tunaweza tukafanyia hapo hapa au pale, haina shida. Kwa hiyo hapa ukitulia kiti mimi Kweli ningi ndani. Sio. Yapi? Ndani. Ingia. Wana una familia? Tani sana. Una watoto? Hapana. Amna. Asante. Una sufuria? Hiki sana sufuria. Una nini hiki? Una nisha nani? Hatimu. Tatikati bundu yangu. Sasa nimesemaje bibi? Nibwebu za choti zipo. Nibwebu za choti nani? Una mume? Hapana. Nini kinaendelea? Huyo ni nani? Mimi ni mtu wa sensa bwana. Mtu wa sensa? Bwana. Mtu wa sensa ndani kwangu? Ndugu yangu bwana kaniambia nije kumwandikisha huko ndani kwa sababu kule nje bwana bwana. Usimtema sana. Wewe una nini? Mtu wa sensa ndani kwangu, mtu wa sensa ndani kwangu. Subiri basi. Nini? Nisubiri nini? Tulia. Nitulie nini? Bibi, kwa hivyo kitu gani kibaya kwa kifanya sisi sasa? Amna. Kibaya? Kitu gani kitu kifanya kibaya hapa? Ni kwa nacho. Bwana, huyu nani? Mtu wa sensa. Wewe bwana, mtu wa sensa ndani kwangu, mtu wa sensa ndani kwangu. Wewe hebu kaa chini usinisubiri basi. Nitakufumua. Basi jana basi. Subiri basi. Mimi naandika nini? Ndio kwa nataka nianze kuandika. Yaani ndio kwa hapa ndio naanza. Wewe. Yaani hapa ndio. Nitakufumua. Subiri basi. Subiri nini? Sasa ndani kwangu. Bwana, wewe umeniambia je, wewe usiniambia mume wangu anaitwa Kagere? Gere, Kagere. Nani? Nani? Ukunde Simba tio ukunde Simba. Nani samani? Unijui. Subiri basi bwana, subiri. Wewe si ndio unifanya mzaa shosho wewe? Sio shosho, bendera chuma mlingoti chuma. Bendera chuma mlingoti chuma. Sasa wewe mlingoti wako leo unashusha. Kwenda bwana. Wewe unifanya kitu? Sio shelewa. Yaani unaniambia kitu. Alafu uje mimi nikaa muda wote hapa unanichukulia poa poa unajua. Unataka kufanya nini? Naweza kaa nyumbani kwako. Unataka kufanya nini? Nakubeba huko ndani usipime. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Yaani nitakushusha. Huwezi kunishusha. Subiri ndio ndio. Huwezi kunishusha. Huwezi kunishusha. Usikia? Wewe. Huwezi kunishusha. Angalia. Kwa sababu nani kuendesha show? Wewe muonyeshe nani show? Utamuonyesha nani show? Ovyo, wewe mtu mzima. Ovyo. Mtu mzima tishinya ungo. Mtu mzima tishinya ungo. Mbavu. Tulia, kaa chini na wewe. Kaa chini, tena sasa mbiki. Tishinya ungo. Yaani hapo ndani kwangu afu leo natamba. Na kusua bongo. Mbona? Yangu wewe unijua toye. Ah, sasa leo nataka nioneshe kwamba wewe ni boxer umekuaje mpumbavu. Wewe kachini na usiniambie vile yangu. Usiniambie kitu. Kwanza mimi haina cha mlingoti chuma au bila chuma zilia. Wewe kama daftari lako chini. Mimi. Weka daftari lako chini hapo. Tu asesa tu. Hamna. Jinango tu chuma. Hakuna, wote ndio kilangoso wenyewe. Wewe kachini hapo. Wewe kachini. Bravo. Nataka nikuoneshe kwamba penzi ni kitovu cha uzembe. Mpekanga. Jamani. Wewe. Yangu. Kuna mafuta hapa. Unachagua nini? Haya, mvalishe kanga. Mvalishe kanga, nimekwambia na wewe. Yaishe. Yaishe? Yaishe. Utaelewa. Mvishe kanga. Tulia, tulia. Anakaa chini hapo. Mwangalie mchumba wako anakuja kukatika. Nataka nikuoneshe kipande kingine cha mwanakalani. Kata uno. Wewe katika kiuno. Yaishe, ndugu. Mwanga uno. Namna hiyo. Katika pinda mgongo ndio kia kule. Aya mboga uno. Wacha wewe. Katika.
Katika, katika. Katika. Kata kiuno. Mwaga uno. Angalia kule, nipa mgongo. Aya, mwaga uno. Toka nje. Bela mwanafili yako. Bravo. Aya, tunda. Huku na mwaga uno. Katika, katika. Katika, katika. Katika, katika. Itikia kwa nguvu kubavu. Sema katika. Katika. Katika, katika. Katika. Ora, kasa sauti. Basi. Katika, katika. Katika. Katika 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 kala ni katika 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 katika